وسعيدية سوزمن منيو سوزمن منيو لما سكيني يوم تسوزمن تو وسعيدية كل مسكوب مويو كذي نكوجا نكوجا لكن تناهزا نهيو سكوي جمعة تاتو زي شريني ممكن نملك كل هروب سوسا سوسا واتشا نيتي يولا باتو يكون هناك تكتي موجا Mama Martha Wangari Mtulele enda sopa Asante Leo maneno ni machache Baba ashanena Sisi ni kutenda Ukisikia hiyo wimbo wa Juliani wa mama wengi hawawezi karanga Watu wengi wanalala njaa Watoto wanalilia wa mama Sababu wachache wamepora mali yetu Pesa ya kuleta unga bei ya unga chini Iko kwa bajeti Na tulikuwa tumekagua na baba Tumeona imetosha ya kuona mkenya hata lala njaa Tulikuwa tumekagua bajeti kuona watoto wote kutoka hii Januari wangesoma bila kulipa fees. Tulikuwa tumekagua, tukaona ya kwamba iko pesa ya matibabu mkenya asikose dawa. Mkuje tarehe 20 Nairobi, tunaenda hiyo nyumba kubwa kuuliza hawa viongozi badia, je, pesa yetu iko wapi? Je, haki ya wananchi iko wapi? Lakini uelewe, wale wanaanza na wizi, wanamalizia na nini? Na wizi. Hawa viongozi badia wameanza na wizi wa kura. Wameanza wameendelea na wizi ya haki ya mwananchi. Na ndio unalala njaa na pesa iko. Ndio mtoto hayuko shule na pesa iko. Iko mfuko ya mwingine. Hii ni wakati wetu wa kusema hatutaki mambo kama hiyo iendelee. Ni wakati wa kusema enough is enough. Na kujua ya kwamba katiba imeruhusu mwananchi Mkenya kuwa na nguvu za kutosha za kuondoa serikali mamlakani. Na serikali ambayo haitumikii mwananchi inafaa kuondolewa mamlakani. Hatuwezi kuendelea na wizi wa kura miaka nenda miaka rudi. Kikomo ni hapa. Na kama wewe unasema ulishinda basi fungua saba. Saba ndio msema kweli. Chebukati alituibia, tukaenda kotini, tukakosa haki. Sasa, wakati mwenye kufichua, alifichua ya kwamba, baba ndiye alishinda, tuliwaambia, haturudi kotini tena, haturudi kwa Chebukati, tuko mbele ya wananchi, ndio wenye nguvu zote. Wananchi ndio watakata hii kesi na ndio wataweka kikomo mambo ya wizi wa kura, mambo ya wizi ya mali ya wananchi. Ujue kura ikiibiwa, sauti yako ndio inadharauliwa. Wewe unapiga kura ukijua ni nani anaweza kujali maslahi yako. Na hapa Kenya hakuna mwingine kwa hiyo uchaguzi angekujali ni baba peke yake. Tunataka waondoke, wangatuke, wale walishinda kihalari na ni baba na Azimio, waingie kwa kazi mwananchi asiumie tena. Tumekubaliana tarehe 20 tutajitokeza sote. Ujumbe tu mfupi kwa walinzi wetu, wewe polisi, wewe mtu wa jeshi, nyinyi ni ndugu zetu. Ukumbuke hakuna unga yako ya bei nafuu. Wewe unataabika vile mwananchi wa kawaida anafanya nini? Mtoto wako anakosa fees vile watoto wa hawa watu wanakosa nini?
inasema wacha tutetee kila Mkenya. Wewe usipatiwe kazi ya kugandamiza hawa wananchi wakati wako kwa maandamano ile katiba imewaruhusu kufanya. Wewe piga mwananchi salute, wacha afanye kazi yake ya kuona ya kwamba Kenya imeendeshwa na wale wanaweza. Tumekubaliania hiyo. Nataka kuwakumbusha, ukitoa madhara kwa wananchi, ukiumiza wananchi au kuwaua kiholera, ujue koti ya Kenya itakushika, na ikikosa kukushika utashikwa kule Hague. Kwa hivyo ukiona Mkenya usimfanyie madharau, umheshimu. Na wewe polisi usiambiwe ufanye ile ni kinyume cha sheria, utajikuta taabuni wale walikupatia kazi wakisema si wao. Sisi ni watu wa amani, mikutano yetu ni kama hii tu, mikutano ya amani. Maandamano yetu ni ya amani. Serikali badia, ujumbe kwenyu, wacheni kutuma mikora chache kuharibu ndivyo museme ni Azimio. Azimio hatuna hiyo mambo. Wacha kutuma mikora chache Nairobi kupora watu useme ni Azimio. Sisi hatuna haja ya kuumiza mwananchi mwenzetu. Hata wewe hatutakuumiza, lakini tutakusaidia kurudi kwenu Sugoi. Tuache kiti kwa wale walichaguliwa. Sasa bila kupoteza wakati, muniruhusu niite ndugu yangu His Excellency Kalonzo.